Zedi Anto ni mmoja kati ya wasanii ama manguli aliyeweza kutajwa na Diamond Platnumz kwamba yeye ni pamoja kati ya watu ambao waliweza kuwa na mchango mkubwa mpaka yeye akaweza kufika hapo. Na Diamond alifunguka akawa mwataji wasanii wawili hasa Zedi Anto pamoja na Kasim Mganga, ambapo wao walionyesha juhudi kubwa za kuweza kumpush akaweza kufika level ambayo amefikia toka anaanza kipindi kile cha Papa Misifa. Lakini baada ya kuweza kutajwa Zedi Anto kupitia katika mahojiano maalum aliweza kuyafanya wiki hii hapa na kituo kimoja hapa nchini, Zedi Anto amesema kuwa anamkumbuka sana Diamond aliyeweza kuzungumza naye kwa mara ya kwanza akijitambulisha kuwa yeye ni mwimbaji na anataka aweze kusaidiwa kuunganishwa na Papa Misifa ambaye alikuwa ni meneja wao, yani yeye Zedi Anto pamoja na Kasim Mganga na wasanii wengine, na kwamba aliona nyota yake iking'ara kwenye kiwanda cha muziki alipokuwa anamsikiliza katika uimbaji wake, na ndio ikawa sababu kubwa ya kuweza kumtia ushawishi mkubwa kwa meneja wake huyo, yani Papa Misifa, aweze kumchukua Diamond Platnumz na kuwekeza pesa zake. Zedi Anto anasema baada ya kuwaimbia mara tatu, yani yeye Zedi Anto pamoja na Kasim Mganga walimrekebisha mara kadhaa hivi na kumshauri namna bora ya kuimba, kisha wakampeleka kwa Misifa ambaye alikuwa anaogopa sana kuwekeza pesa zake kwa wasanii akihofia vipaji vyao kumwangusha. Hata hivyo Zedi Anto na Kasim Mganga walifanya kazi kubwa mithili ya mameneja masoko wa kipaji cha Diamond, yani watetezi wakubwa, ili kuweza kumshawishi Papa Misifa. Lakini kwa baadhi ya maneno aliweza kuyasema, Zedi Anto amesema kwamba Papa alituuliza kwani nyie mmemsikiaje baada ya kuweza kuwaimbia. Tukasema huyu jamaa ana nafasi nzuri ya kurudisha pesa yako. Ingiza pesa itarudi. Na baadaye Papa Misifa akasema basi twendeni ndani tukaongee. Akampa Diamond nauli, Diamond akaweza kuwa ameondoka na akatuacha sisi tuingie ndani tuweze kuzungumza zaidi. Zedi Anto ameendelea kwa kusema kwamba tulipofika ndani alituoji sana kama dakika 45 hivi. Nikamwambia ndugu yangu pale ingiza pesa yako na ukiingiza hela itarudi kwa 100%. Isiporudi ni dai. Hayo ndio maneno ya Zedi Anto akiwa anamshawishi Papa Misifa, na ndivyo aliweza kunukuliwa akiwa na anasimulia jinsi ilivyoweza kuwa. Hata hivyo Zedi Anto anasema haikuchukua siku moja kuweza kumshawishi Papa Misifa, kwani mara kwa mara walipokuwa wakikutana alikuwa akimuuliza maswali na kutaka uhakika kabla ya kuweza kuchukua uamuzi wa kuwekeza pesa yake kwa Diamond Platnumz. Zedi Anto amefunguka pia kilichotokea baada ya Papa kuweza kuanza kufanya kazi na Diamond Platnumz, na jinsi alivyoweza kusikia wimbo wa kwanza wa Diamond ameweza kufunguka na kusema kwamba wimbo huo ulikuwa ni mzuri zaidi na ndio uliweza kumfanya Diamond aweze kufika mbali zaidi. Yani wimbo anaozungumzia Zedi Anto ni wimbo ule wa Nenda Kamwambie ambao ulipendwa sana na jinsia zote, lakini pia na rika zote walikuwa wanapenda wimbo huo hapa, mpaka wengine wakawa namuita Diamond kwamba ni shombe shombe mtoto wa Kizanzibari. Aidha Zedi Anto amefunguka pia alivyokuwa ameshamsahau Diamond, yani hii inadhihirisha kwamba mtenda usahau lakini mtendwa huwa hasahau hata kidogo, hasa hata ukitenda ubaya ama mema. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Zedi Anto pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Zedi Anto anasema alikuwa ameshamsahau Diamond kama ni yule ambaye aliweza kuja kipindi kile akiwa anaomba msaada kuweza kusaidiwa naye aingie kwenye game, na aliweza kuonyesha picha yake kipindi kile, basi ndio akaweza kumkumbuka kwamba huyu ndio Diamond. Na inasemekana kwamba Diamond aliweza kumpa heshima kubwa Zedi Anto wakati pia ameshafika kwenye kilele cha mafanikio, kwa sababu tayari Diamond yupo katika nafasi nzuri katika mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba Diamond kuna watu ambao wameweza kumpush mpaka amefika hapa. Yaani Zedi Anto ana mchango mkubwa katika mziki wa Diamond, na Diamond pia aliweza kuthibitisha hilo hivi majuzi alivyoweza kumtaja mtu aliweza kusababisha mpaka yeye aweze kung'ara zaidi. Yaani Zedi Anto pamoja na Kasim Mganga ni moja kati ya watu ambao waliweza kumpush Diamond aweze kufika katika hatua ya kuonekana na sisi tukamjua tukatambua kipaji chake.
Hivyo basi, hapa swali ambalo nakuuliza wewe ambaye unatazama Dbash TV. Je, ukiweza kupata nafasi ya kukutana na Diamond, unaweza kumshauri alipe fadhila gani kwa Zedi Anto pamoja na Kasim Ganga kwa kile alichoweza kumfanyia mpaka ameweza kusikika na kujulikana zaidi? Drop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Itakuwa vyema zaidi kuweza kunifuata Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana kama Hussein Dbash, HUSSAINDBASH. Itakuwa flashy zaidi, tutakuwa pamoja zaidi. Chill up.